Tuko pamoja? Tunaelewana Nyahururu? Mimi nataka munisikize kwa makini. Hawa majamaa walitupangia eti wavunje chama ya Jubilee, tukose mpango, turudi ati kwa chama ya kabila na utengano na chuki. Sisi tunawaambia haturudi nyuma, tunasonga mbele. Watu wa Nyahururu, mimi nataka niwaulize, munataka turudi nyuma kwa vyama ya kikabila na mambo ya migawanyiko? Munasema tuende mbele katika chama ya kuunganisha Wakenya wote, katika chama yenye uwezo wa sera, katika chama yenye uwezo wa kutengeneza serikali? Na tunakubaliana hiyo chama ni UDA. Hebu nione wala wanasema ni UDA, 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 UDA. Nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe, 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 UDA. Wale walivunja chama ya Jubilee watajua hawajui? Watajua? Watajua? Hawajui. Jambo la pili, mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Wale tunashindana na wao wanasema ati priority ni kubadilisha katiba, alafu watengeneze vyeo, alafu wajiongezee mamlaka. Sisi tunawaambia priority ya Hustler Nation ni kubadilisha uchumi, ili mwenye hana kazi apate kazi kwanza. Yule biashara yake ni ndogo kama mama mboga, tumpatie pesa ya serikali biashara yake inuke kwanza. Yule mkulima anaangaika, tumtafutie mbegu na mbolea, na tuhakikishe ya kwamba ako na soko ya kuuza maziwa yake, ya kuuza mazao yake sokoni, ndio kila mtu awe na pesa mfukoni. Mimi nawauliza watu wa Nyahururu, munakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba, ama munakubaliana na sisi tunaosema tubadilishe uchumi? Nyahururu, munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione. Sawa sawa, munisikize jameni kwa makini. Sawa sawa, tunasema hivi, Kenya hii ni Kenya yetu sisi wote. Haiwezi kuwa miaka nenda miaka rudi tunaongea mambo ya viongozi, mambo ya vyeo, mambo ya mamlaka. Safari hii tumesema siasa itapinduka na itaanza na mwananchi mdogo. Na ndio tunasema siasa ya 2022 ni siasa ya bottom up, siasa ya uchumi na siasa ya bottom up. Tuanze kwanza na vijana hawa wengi hawana ajira. Tuanze na hawa wapate ajira kwanza. Ama mnasemaje Nyahururu? Ama mnataka twende tuongezee ati rais mamlaka kwanza? Ama mnasema twende tutengeneze ya prime minister kwanza? Tutaanza na mama mboga ama tutaanza na prime minister? Si tuanze na mama mboga na wale hawana kazi? Na ndio nimefika hapa leo ili tukubaliane vile tutatengeneza serikali ya mwaka ujao. Nyahururu, mko tayari?